Gatsokorobekana, Hanemono, Imeja County, Akis, Vogatia, Menukura, Sensem, Navoigonava, Unchiriamana, Watanibande, Nigo Boygova, Korokorobekana, Kobe, Mambia, Rasava, Rekomochia, Nanemono, Gatti, Yababunge, Kurose County, Akis, Varachiko, Koboko, Ogo to go away finance, Biligatia, Menube County, Akis, Boygoni, Gobate, Auna, Balgochi, Wanchanagatia, Bunga, waiting, and Nagotia, Wuna, Bachikova, Kaisikum, as over children over Nenebu, Mokovichi, Verena, Meron, Gibber, and Town, Eberen, Gose 2027, Gokwana, Kurgatu, Mujobus. Ngati ya menya puni ko baati beruna ogwete we finance bill ni gocho commento musigo murito gocho ya somo Kenya wokonyoro wanse. Asante hapa mji wa Kisii, tunaendelea na maandamano. Hatuwezi koma, maana tumeteseka, tumechoka na uongozi ambao mnashauria nyinyi wenyewe, mnafanya kazi yenu azao wapunge wa nchi zote. Tunawaambia ya kwamba mkipitisha hiyo maneno ya financial bill, mkae Nairobi, maana Ruto amesema lazizi atuchukue ng'ambo tukao huko. Hawaje maneno ya kuhusa wa Kenya, achari wa Kenya kama wenzao, kama mazuras. Vile alituambia atatusaidia kutuuza. Hiyo haitafanyika, maendeleo tunaanza sasa. Gusii iko na maandamano makubwa sana na saidi. Hiyo mswada, mbunge mwenye anaenda kupitisha hiyo mswada, asitarajie 2027 atapata hiyo kura. Hawezi kubata hata itubiriwe mbali, hatutaki tumeumia wananchi. Mbali tunafanya biashara, hakuna kitu hata, hakuna pesa ya kununua hata kitu kidogo. Sisi tumesema raundi. Atupangui ngui. Ruto umesikia? Haya, mimi naweza kusema ya kwamba hii serikali Ruto, constitution yetu inatukubalia tuandamane. Lakini tumeona askari wanatukimbiza ya kwamba hatuna constitution yenye inatufanya nini? Inatukubalia tuandamane. Eli watoyo constitution huko tujue hatustahili kuandamana katika nchi ya Kenya. Instead ya kuanda huko kukimbishana na askari, wanatupiga risasi. Sisi wa Kisii tunataka kuambia wale wa MP hivi, wapitishe hiyo, lakini tusikutane na wao. Wakaa huko Nairobi, hawezi kuja hapa. Wanatupembeleza, tunawapea kura na tuanze kuwapembeleza watufanyie kazi. Hatuwezi fanya hivyo. Hebu jaribu kuangalia watu wa chini hapa. Tumeumia sana kwa sababu yako. Hatuwezi ng'ang'ana na maisha hapa na wewe unatumumiza hapa.